supporters of Wajir Women representative Fatuma Gedi have hailed President Uhuru Kenyatta for appointing her the Women's League's national chairperson of the Jubilee Party, saying the president has shown faith in her leadership. Speaking in Garissa, the supporters said the president has recognized the pastoral community through that position. They said they will rally behind the president's move to unite the country through Azimio la Umoja, which is backing ODM party leader Raila Odinga. As you can see, we are here to appreciate our own president for trusting our own Honorable Fatuma, for giving her this opportunity, for giving her the opportunity of being the Women's National League of the Jubilee Party. We are here to appreciate our president. We are going to give all our support. We as Northeastern people will give all our support to you. Tunashukuru zaidi, tunatoa shukrani zaidi zaidi, na tunaunga mkono serikali wa Uhuru Muigai Kenyatta pamoja Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Raila Odinga na Fatuma. Tunamwambia tunakusapoti ile bahali wao unabita, sisi tunafata macho yetu. Kuanzia dakika hii macho yetu ni rais wa Kenyatta Uhuru, mguu yetu kadhalika, na hivyo sisi tunakubali na tunaunga mkono mwoni serikali analete. Mtukufu rais, tunakubongeza sana kwa njia yote, hali na mali. Kwa hivyo tuko nyuma yako, tunakushukuru sana Fatuma Gedi, tunakubongeza kwa kupata hicho, kwa bidii yako na nguvu yako na akili yako. We want to congratulate Fatuma Gedi for being awarded chairman Women League Jubilee. And we are telling her to continue with that spirit.